akisimama na Raila Amolo Odinga. Raila Ruto akisimama kama kinyonga, tutaendelea kusupport nani? Raila Amolo Odinga. Sisi watu wangu. Niko. Majina yangu naitwa Naomi Kahiga Uhuru. From Rosapo Constituency, Nairobi County. Jioni hii jema, nimekuja kuwapia regadhi hivi. Umezoea watu, umezoea watoto, hata wale wako kwa tubu umewazoea. Umezoea mpaka wa mama, wazee, vijana na wana wenye hawana kitu. Kashagwa wewe nimekufananisha na mnyama mwenye anageuza rangi kila wakati mwenye anaitwa kinyonga. Kinyonga, afadhali ukaitwa kinyonga Regabu. Kwa nini? Wewe ukikuja Central unageuka unakuwa ng'ombe. Ukikuja ukienda Masaini wetu wa Kamoma daige bageki. Wapi nyataro wapi maziko wetu wa pasta? Eni. Uka na hilo fuwa samani ya nanake. Uka etu wa mwanku wanake. Eni. Nudia na kukwela terele regazi. Enough is enough. Dela kuira hede generi kuambia nikukutana na wewe naweza kukuchapa mpaka mamako kwenye yako akuje. Na nikakwambia siku nyingine Uhuru Kenyatta he is not your kid. Ukue unatafuta baki na yeye. Wewe nikakwambia siku nyingine umeshinda ukisema hawa vijana wa Chakaranda na wengine ati ni mokeke ati wanakunywa mabangi. Na wewe pia unakunywa mabangi kila atuai jua ni gani. Kwa hivyo nakwambia hivi, enough is enough. Niliona ulienda mazishi huko Nyandarua, huko unajua Raila Amolo Odinga atakuja. Kwa nini? Ulikuwa umewadanganya Raila Amolo Odinga, kuna kitu mlimpatia na akaenda nchi za ng'ambo hata rudi tena. Wakati ulimuona ukageuza rangi ukakuwa kinyonga mweusi. Raila na kukongratulate ni kwa sababu ya vile uliongea kama mtu amesoma as a good reader. Ukawaambia huyo Regadhi kwa nini anauaga watu wetu na risasi, which is very true. Ukamwambia kwa nini usishughulikie Maumau, na wewe ndiye ulikuwa unasema wakati wa kutafuta kura ati Maumau ni mimi nikiwa Rigathi nitawasaidia. Na ni kwa sababu wewe umeraniwa mpaka na shetani wewe Regadhi. Na wewe ni mtoto wa shetani. Hapo kweli. Hautaenda pale. Mayo! Na nimwambia watu wa Chakaranda. Mimi na sasa nilimwambia mimi ni Mkikuyu. Kweli kweli. Lakini watu wengi wanaonaga mimi ni sio kama Mkikuyu. Sio kama watu. Ni Mungu alifanya nikuwe sio kama Mkikuyu. Ni kwa sababu Wakikuyu wengine wanaturati down. Wakienda wanapangwa kama paka, wanajifanya wanajua sana, wakinunuliwa mkate, wakinunuliwa bangi na Regadhi wakiwa na Ruto. Hapo kweli, hapo kweli. Na nikapia hivi Regadhi Gachagua. Ulienda na huku Masaini, ukaanza kuambia ati unaitwa Orekazi. Ni kazi gani unafanya ama ni kuiba watu? Unaona watu ni kama shetani. Nikwambie hata shetani akiwa kwenye naishi juzijui ni wapi, hata ukienda atakuchapa viboko mpaka uve. Ni kwa sababu Mungu amekukataa, shetani amekukataa, sisi wananchi tumekukataa. Ni wako, ni wapi kwako kuzuri? Hakuna. Na nikikwambia ukweli ya Mungu, Ruto na Raila. Raila hawezi akakuwa kwa kazi ile huko wewe. Na mimi na ujiuliza, ulisomea shule gani? Ni kwa sababu wewe sijui uko aje mdomo kaya, na nikakwambia ni utafuka huo mdomo, na kama hutaweza kufunga, behave like a human being, mimi nitakuja nikufunge. Nitanunua sindano ya kushona ng'ombe nikuja nikushone. Kwa nini? You are useless and I don't know what I can put, but to make the water mass, why? Who are you? Na nikwambia ukweli ya Mungu, kama utaendelea kutukana Raila Amolo Odinga kama yeye ni kihege yako, utajua hujui.
kama sio Raila Amolo Odinga ukekuwa penye unajivunia kuwa angekuwa kama ni bibi ya Raila Amolo Odinga unaona ni msupu sana na vile alifanywa badhi ni juzi juzi unamtamani juzi juzi ulikuwa unatamani bibi ya Uhuru Muigai Kenyatta and that's why unaishi ukitukana Uhuru Kenyatta utakoma wewe mwambie nataka mkunyura kwa nini huko tafuta bibi mweupe ongea tu hawa uwe awe anakumulikia usiku hapo na nikwambia ukweli ya Mungu nilisema hivi mwenye atadhubutu kukuja kushika Uhuru mimi sasa Godwani nigeuke kama Raila vile anageukaga anakuwa malaika. Mnamkosa, si ndio watu wangu? Kweli kweli. Ni kwa sababu Mungu atatuweka uhai. Haki nilimwambia, hapo shikiriani babu wa wino, si ndio watu wangu? Hapo. Na nimwambia ukweli ya Mungu. Mtu akitoka huko amletenye mshene hapa. Ni kwa sababu akina Legazi akina Ruto sahihi wameanza kupata juu ya magari. Musitikia, si ndio wantao? Kweli kweli. Na nikwambia ukweli ya Mungu. Ruto ni kwa sababu atakuwa ananunua watu kama kuku. Musitikia watu wangu, si ndio? Stand firm. Na nikamwambia you don't know for tomorrow. Yes. Because of what? Huyo mwenye anaitwa Babu Owino, one day one time atakuwa president. Hapo. Hey, amongea. Na ni kwa sababu he's a good leader. With dignity, with integrity. Ataenda bali huyo mtu. Ni kwa nini? Ako na akili nyingi kuliko Legavi. Ni ukweli? Kweli kweli. Ako na akili nyingi kuliko hawa wanatifanya ati wanachua kuliko wengine. Na nikamwambia siku ile Ruto atakuja amjabu kama mbwa. Utafanya nini nyinyi watu? Na nikwambia Ruto, juu unanisikia mahali popote huko. Chukua Legavi umpeleke Madhare. Ni kwa sababu yeye ni akili. Ni kwa sababu hata wale wako Madhare ni wazuri kuliko Legazi. Ni si wagonjwa kuliko Legazi. Legazi umpeleka ni kwa sababu kuna akili tatu zilipotea. Tatu ya unaana. Nasema hivyo watu wangu. Ruto ni kwa sababu unanisikia jioni ya leo huyu Uhuru. Chukua Legazi umpeleke Madhare pale. Kwenye inakuwana. Ni kwa sababu kuna akili tatu hana. Alibakishewa na biri zake na za watoto wake na bibi yake. Kwa hivyo, mpeleke Madhare ni kwa sababu amerugwa na akili. Na ni kwa pia ukweli ya Mungu. Vile unakifanyaga that you know better than others, wewe hujui kitu. Na nikakwambia mimi nikiwa Uhuru. Naweza kuwa a very smart president of the Republic of Kenya. Simu nipe hiyo kiti kidogo muodokee tukae hapo na baba na akina mama kama. Pira nitakunyarosha wewe Legazi. Na ni kwa sababu umeshindwa na hii timu kiwa na Ruto. Nyinyi adareani kuponya campaign. Na ni kwa sababu ugonjwa ni kitu baya. Wewe Ruto uligojeka 2017. Ugonjwa wa kufanya campaign hata before ufanya kazi. Hapo kweli, hapo kweli, hapo kweli. That's why mnafuka watu macho. Mukiwaambia ati ni project mnaenda kufanya. Project ile ilikuwa ya mtoto wetu Uhuru Kenyatta. Nauliza hivi wewe Legazi. Kwani Uhuru Kenyatta amekuwa mzuri kwako? Si umeishi ukimtukana kama mbwa? Si umeishi ukisema Legazi ati baba alipatia Uhuru wetu vitu baya akakuwa wazimu? Kwani saa hii ndio unaona ni mzuri? Nikamwambia Godward, vile mlitukana Raila Amolo Odinga, vile mlitukana Uhuru Muigai Kenyatta, hii nchi hakuna pahali itaenda. Mutahara, mutazunguka, mutajaribu na hakuna pahali mtaenda. Hakuna. Kwa hivyo from today henceforth, Godwin nikisikia ati unatukana Uhuru Kenyatta wakiwa na Raila na mabibi zao na watoto wao, ndio utajua Uhuru ni nani. Na next week nakuja huko parliament kuleta motion yangu. Kwa hivyo nikikuja huko, mkuwe tayari ni motion gani nitaleta? Kwa sababu mimi ni Mkenya na niko na yes, na ni todo ni generate ya kutu, right? Nikati kasha kuwa ni todo matochi kuwa kawe. Yuko menye nyo, jikuwa na wana. Emi! Kwa nga sosho wa sosho nito, ale.
Natale na wana uri okoragwo. Eni. Urera andu ati we ari u akabeke. Ni wetu etani kire mo mathai. Na gutire ndo hana. Kwa hivyo nimekwambia hivi next week nakuja huko parliament. Nileta motion yangu ni kwa sababu ya hawa wanyonge. Kwa hivyo watu wangu wana wakati mwema.